Maneni. Yes, ko kanyo ko en ingakwek tukul alen paroinda na ineke ketuyak tienik maalel mising ama umbia ing biik chechang ing yu kikimas istokosta yat olikinye ongena kweko olekionomchi barak ako background nenyu mimi pia nilikuwa ukienda mashambani za kwetu kama kuna mtu ali ndugu yangu mkubwa ndiye alikuwa mtu wa kwanza kwa umri yake kununua kinanda. Lakini historia ya sisi kupenda sekta hii ndio ilimsaidia baba yangu akakuja akanunua shamba Kitale. Boyone nyoko kingoma ng Second World War KONYON'u Kutuny. Kokingwa ita sekarik ng Second World War kokiyonya lelda amu kichur severi chiki kangetenga. Situn kwa itngal yon kikilengi karke kipset agipte. Kingo ya grabini kingo lini kuna miga kuna ya kituga kutunga it mrejo nyo kule chok tuga kigoji my father tuga ata Kutuny's kesas kelano ni nyalilini kwa mugi mi Second World War kukingen ka pike cha kwa po yone nyonet Congo kuka kurchorwe ni yake ni gimi olimba Lubumbashi kule jinyo katuya Eldoret kule jimenyali linguroni kule kwa sasa lago kukitinda tuki po yotata kwal genande tak drums agolan garita mat agoi Congo kotet tiondo 7 years ni makingen gele myon arab sokot kibkutu ipke gurbi ga boret gele ungi nem sume iko betito laine ga gi borge boyot club na nyi ni gimi oli kuma nyura binige kuma ya katuka Congo utuna sa nyun gele ga nget pondo ni kuma ga kwet klabete konge na kwe gole chang bi cho ki ba Congo ko gi jam ni ki umjin ge klabe ta barab so baba na nyu mai ta ge gole ngu gi le ngi go petito klabe da baba yo ne nyo ko ni ki taune Franco Simbaluango Makiadi Kinande kingen ge akita ne gule tabule madilu system ago ge su jege jana ya ne go jam ge tuye ale ji ni ge tup jo ge nye ko tu nga it po yot ko Kenya ka ge ma kele ge meje go ngetin ko le ji ji ta ka ge jenge ninga ma ba bi ga boret ka ge na sine ge le ga mi mep ki gur ko le ji ga men gi wege go ngo ime mai weksei kole kon ga wege Uganda ko tosame omanyonyo ko tebi Uganda ko tuya gi Idi Amin ko gingo mi jeshi ko gi sajin meja ko meja ko Idi Amin ki june ko le jamina bare bi wege Kenya kelta tu ku kik tul bo yo ta gino polji ge tu ku ki ago e kabatinde neo so mago ge mwa ge le mali ti ki tinda Iran ja barab sukut ko pa jeshi kimwa ya je gele mali ke bo yo ne nyo tiki kinyuru age mbare ni gi nya kwal bo yo ko mnye ko gi ba musiki ko mana me yo ti ko ga so mani ga go melen kyo ba ne siasa kya ba ne ole ma jo ba kabisa ine radio so bi rane tien mo gi chu jama ga so go bi re bo yo ti oni ti oni ko mi yo le jorwen yo anu jorwen yo go tun mai kanisa kongi ga zile jungu mai mwae ngale ga Franco wala ja ngu ya ga ga le ngani sa ma ge tiene joto lakini musina kone mapa kanisa ko tun ga ba kanisa ta ba IC ge ko na expulsion amu ga gi bu kwaya negligent ka ge mete disco magi ko na expulsion au gara tilongitu
Arango na tinrani ya isi ya kupire muziki. Anane akwe. Eche grani amecho amwa iwa. Situn kwa sabururye tap kwa lenjin kwa ginge ya radio kase FM. O TNC. O umbururye. Emana man man. Maje panda abara abrutarani ole mi William ngotko mi jita ngotko mi biki kiai. Kwa it William oligi. Kwa kutoma kebirisi me radio. Kogishi otienze. Kita kipeku wako yotun, kotienza piko, legi mipe kwenye. Mami murecha watakura? Anane hakwe. Kukiacha me. Kao mwa history na babi chuntu kulchuntu. Ane, engpiki ngeringen, chikikonyo ngalega junior contestants. Nyeke hae ngaleja. Last 10 years. Lakini rani nga tono ninyo, koto mga walaki intieni. Toma. Emana nan maima. Ago mi unyanyazaji marambili, kuna kunyanyaswa kwa wasani marambili, tunakubaliana na nyinyi kuna kunyanyaswa kupitia CMOs na sheria duni. La vile vile pia kuna kunyanyaswa kisiasa, munatumiwa na wanasiasa, baada ya uchaguzi watu wamechaguliwa, munawachwa kwa mabarabara. Emana nan maiman. Aoga getien kijito. Emana nan maiman akwe. Mwanzo sikuwa najua jinsi pesa wasani wanaweza kukusanya pesa zao. Mimi nilikuwa najua labda unaweza piga mziki, uende upige show, ulipwe. Lakini jinsi tangu niteuliwe na rais kama mwenyekiti, nimekuja kugundua kuna pesa nyingi sana zinakusanywa na CMOs ambazo hazifikii wasani. Leo tukisungumza kwa miaka tangu CMO zikuwepo, ni zaidi ya bilioni moja, milioni 800. Pesa zimeingia kwa mifuko ya watu. Of the total money that has been collected, 1.8 billion. The 1.8 billion, the money that has gone to the artist, is less than 100 million. Kiko magarnon biig ni tongay, ang rabi ni gabtini. Na hii tatizo siwezi kusema ni CMOs peke yake ndio walikuwa na matatizo. Tatizo pia ilikuweko kwa copyright. Kwa sababu tangu copyright ikuweko, hii ndio mkutano ya kwanza wao kuita wasanii hapa Kericho. Kumaanisha pia ofisi yetu hatujawajibi. Hata serikali pia haijawajibika kusungumzia matatizo ya wasanii. Kimiti ni chiki kabir muziki oliki nyanginyo rurani kukoko osikitu. Iromika maritim kubire oliki nye eng paradise. Makiche ini, kimi betu ni kitiondo. Pasta ino, hibu wati akura oliki nye university. That was when music was music. Music yao ilikuwa inachezwa wakati huo KBC peke yake ndio ilikuwa idhaa ambayo inaweza cheza muziki. Pesa ilikuwa nyingi kwa sababu monitoring was easier. Lakini faida ni nini? Hakuna. Mwanamuziki anapiga muziki una hangaika ako iwe kwa motivational speaker. Ile taa mwaine. Ilo aika inedneo lakini inyalili. Lakini leo sisi tukijiuliza hapa Kenya. Mimi nilitoa mfano ya kwanza nilipoingia kwa studio, nilipoingia kwenye kikopo. Kofi Olomide, kuna mziki moja mzee huyu alitoa. You have the same views na Kofi Olomide kwa mziki yake nyingine. So far Kofi, in that same music, nimefuata mpaka kule Ulaya, Kofi has made 158 million. Wewe, with the same views, hata ujefikisha milioni moja ya pesa zote ambazo umetengeneza. So what we are asking is,
Is it the regulation ama ni CMOs? Eh? Sasa ndio nikuje kwa way forward. Haya mambo yote ambayo mumezungumzia. Come on. Amejo amwa iwagale jogi getecha ango jiji ninguno nikipulji ninguno jiji ni goba nyuru. Kogi ge marar jiji ko eki ne mio. Ki ge marar ko marar bu ne ko eki ne ge. Ago amejo amwa iwa. Jeni ke indoi engrabi ne kinge money for the last 3 years kwa kwe. Je suppose ko nyura bi ne kecha. Engenye she kugiche ko gibi ka tulwe. Lakini kwa kwa wala technology bi kwa kwa more advanced entiendo a content creation kuburuje to kwa linji ule migjane ju ogere ju ju content mi barak mreju ko sirbi ka abdulwe lakini makosa negitinda hii kwa lack of support